Pete Mesa, Topa and Win. Kwa majina naitwa Douglas Yagi. Niko na furaha sana. Maisha ni mwangu sijawahi ipata nikipigiwa simu kutoka Safaricom atakwamba nimeshinda vile nilipigiwa jana. Kenya naweza ambia wa Kenya, hii mambo ni ukweli. Mimi nimeshinda na tetemesha na Safaricom. Tafadhali chukua simu wako utetemese na Safaricom. Load airtime. Kama unataka kuifanya na M-Pesa ama unataka kununua scratch card, kuanzia shilingi 10 kuendelea juu. Uwezi ukajua usindi unaweza kuwa ni wako. 500 million to be won. Watu wote tetemesha. Tetemesha na Safaricom.